tuko kwa Azimio kwa sababu tunajua Raila Amolo Odinga ndio atashikanisha Wakenya wote. Ile vita ambayo imekuwa hapa miaka twende turudi, huyu mzee akichaguliwa hamutasikia vita ya ng'ombe na mbuzi na watu tena. Ni kweli? Tunataka mzee wa kuunganisha Kenya mzima. Na mnajua panapo mzee haparibiki. Ni kweli? Tuone siasa salamu ya baba. Asante.